Amen. Amen. Praise God, church. Amen. Praise God again. Amen. I honor the grace upon this sanctuary. My name is Naomi Muli. I'm new. Nimekuwa nikipitia tu hapa sijaingia. Lakini ninaye rafiki ambaye ni mtumishi wa Mungu, amekuwa wa faida sana kwa maisha yangu. Amekuwa akinialika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu yake. Amen. Nimekuwa nikiungua ugonjwa wa kansa na akawa akinitia nguvu sana. Sasa nikawa nimeadikiwa kwenda operation, kutolewa sehemu zingine za mwili ambazo zimekuliwa sana na kansa. Akaniambia, Naomi, kabla ufike hapo, naomba uje tu kanisani. Nami nina ushuhuda ya kwamba kuna wakati huyo mamangu ambaye ni mama wa kiroho amenisaidia kukua katika imani. Kuna wakati pia alikuwa na shida ya mwili, lakini alipokuja hapa saizi ni mzima wa mwili. Nikachukua hiyo imani pamoja na imani ambayo yeye huwa ananifunza, na nikachukua hatua ya kufika mahali hapa. Sijaifika mahali hapa simjui mtumishi wa Mungu Maina, Reverend Maina, kwa sababu mimi vile umesikia na majina yangu, mimi ni Mkamba. So unapata sielewi Kikuyu sana, ingawa ninaijua. Sifuati watumishi wa Kikuyu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokuwa natoka kwa nyumba yangu asubuhi, nimemwambia Bwana, ni kwa sababu nimefika kwa makanisa mengine, baada ya kutoka hapo nahukumika. Nasikia hakika mahali ambapo nilikuwa hapana roho wa Mungu, na si Mungu anatawala mahali pale. Na nikawa ninatubu, na nikamwambia Bwana, mimi sitatembea makanisa nikitafuta uponyaji, nitakusubiri wewe, na kama nikufa wacha nife nikiwa ndani yako Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwomba, nikamwambia mahali mimi naenda, Bwana, naomba ukaongoze miguu yangu nikafike mahali ambapo wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika mahali hapa, hakika nimepata ushuhuda ya kwamba Bwana yupo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni Mungu aongozaye nyayo za miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda, nimefurahia kushiriki na nyinyi, mmenitia nguvu. Na ninasikia ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia niko na furaha na amani ambayo inapita hata ufahamu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Bwana azidi kuwalinda, kuwatetea na kuwapigania na hata kuwakuza. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kama nimeketi pale, na kushukuru ni sababu haya ili watu kama mimi tuje tusaidike na wengine wengi waje wasaidike. Haijalishi ni kimwili ama ni kiroho, lakini katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu awabariki. Amen.